Juzi nilisoma sijui article wapi. Upenda kusoma soma sana. Na nilipokuwa nikasoma kitabu gani hapo? Lakini ka story na huyu Embara ni mfalme wale wa zamani. Akawa amezeeka na hana ule anaitwa heir apparent. Kama vile ambavyo queen alikufa King Charles akachukua. Sasa yeye akakusanya vijana wengi sana. Akawaambia kwamba akawapatia begu. Akawaambia hii begu mwende mfande kwa muda wa miezi sijui kama tatu hivi. Kwa nasoma. Alafu mtalete mpande kwa poti kama hii. Na yule atakuwa amekuza begu yake vizuri. Na ameirebesha sana ndiye atakuwa next king. Sasa vijana wakaenda wakapanda mbegu zikamea wakaguza vizuri. Kijana mmoja peke yake akaenda akawa anapaa akapanda kwa pot kama hii. Baada ya wiki moja haimei. Anaenda kwa wale wa vijana wengine wote anakuta kwamba zimeanza kumea. Yake haimei. Akaambia mama yake baba yake haimei nitafanya namna gani. Zingine zikamea, wale wengine zikakuwa kubwa, zingine zina maua mazuri, zingine zimemea miembe, zingine zimemea every kind of a seed. Sasa wakati wa kupelekea yule Embara yule mfalme akachanganyikiwa. Na wafalme wa zamani ni wale ambao akikasirika anasema mtu awawe na hakuna kumuuliza unakatwa shingo kama kuku. Sasa yeye akaambia wazazi wake, mimi naenda kupeleka nitafanya nini? Nenda wakamwambie, wewe nenda wakamwambie ulipanda na ziko hapo nani hazijamea. Sasa walipofika wakigojea wale vitoto vingine wanamchekelea, wewe ni kumbafu, wewe unakaa hivi. Yeye anakaa tu hapo analia. Wakaenda wakaweka kila mtu poti yake hapo. Falme akaja akaangalia sema this is beautiful. Anaangalia nyingine, wow. Kile nyingine wonderful. Akafika kwa ile ya yule kijana akaangalia. Kijana amejificha huko kwa kona anatetemeka, anajua hapa kichwa kitaenda. Wazazi wake wanangojea mwili. Kaangalia. Falme akaenda akachukua majina ya kila mmoja. Akasema na hii ambayo haijamea jina lake ni nini, ni nani? Labda akatayarisha. Kasema leo hata sifiki, kesho ninatangaza mfalme. Yule ambako huwa lake is the most beautiful. Akaita watu wote, akaita cabinet ili atangaze the next king. Na to the surprise of everybody, alisema na mfalme yule ambaye atafuatia ni yule, akasema fulani na ni yule kijana ambao poti yake haijamea kitu. Kijana akaanguka chini akainuliwa. Wale wengine walikuwa na mudhiaki wanamsomea, kila mtu amefunga mdomo namna hiyo. Baadaye mfalme akaulizwa, kwa nini umechangua huyu failure kwamba ni atakuwa the next king? Akasema kati ya our what is the most faithful. Maana zile begu niliwapatia zote zilikuwa zimepikwa. Kwa hivyo hakuna njia zingalimea. Hawa walienda nyumbani wakabadilishiwa na wazazi wao. Lakini huyu mmoja alikataa kubadilisha kwa sababu is the only one who is faithful and to be the next king. Wewe unapiga makofi lakini wewe ungalikubali, ungalibadilisha. Wewe ukiambiwa leo ndio unaenda kupata kiti ile ya Ruto. Alafu upande zikaoze kumea, kupanda tu na nimbosho. Aki unaingia kwa duka unanunua zingine. Sema Bwana Yesu, nisaidie waaminifu.